from learning how much you can potentially earn. Biashara ikienda mzuri unaweza enda nyumbani na ngapi? To learning the challenges we potentially face. Unajua tu customer lazima anachukua mara ameama. So watch until the end and I will show you how to start a serious business. Okay, welcome to Larry Mwatika's YouTube channel. Hii ni voice of the people. Tuko hapa tunaongea na wanabiashara hapa. Mimi ni host wenu naitwa Sol. Sasa? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Net. Hii shop yako inaitwa Wakasambu. Umechapa busy for how long? Like 2 years. Inakupelekaje so far? So far si mbaya, lakini unajua lazima upitie changamoto. Haziko sangi, si ndio? Sasa nikuulize, nini ili kuinspire kuingia kuanza hii biashara? Juu unajua by the end of the day wazee hawezi kosa kukula. Ndio maana upate kila siku naingiza kakumi yako. Ulitoa wapi hapo kwanza? Kwanza capital nilichukua loan ndo nikaanza. Oh, ulichukua loan. Naelewa. Sasa nikuulize uli mtu akitaka kuanza biskai anahitaji pesa ngapi ka? Tuseme 100k hivyo, hiyo inaweza anza tu. Hiyo imetosha kuanza kasiri olive. Sasa nikuulize baadaye. Biashara ikienda mzuri, unaweza enda nyumbani na ngapi hivi? 15k hivyo. Sasa zingine itategemea tu Inategemea na siku. Ya day ikienda poa 15k. 20 kienda mzuri. Ama 20. Na stock sasa unatonga. Stock kuna mtu mwenye na connect na leto hadi hapa. Una deliver yani sasa unaendaendea. Juu lazima kazi nifungue. Okay. Stock bado unaona. Sasa licenses unahitaji kanga bibi? Moja tu. Moja tu ya ukikata tu hiyo moja iko tu sawa. Iko sawa. Challenges zenye unapitia hapa. Kama gani? Si unajua tu customer lazima anachukua mara ameama, unaona? Kusumbuana kusumbuana tu saa zingine. Kusumbuana. Alafu kuna yenye unaweza nunua ikae sana, hiyo ikuwe na wivu, si unatoa, unaona? Inabidi utoe uende hasara. Hiyo ni mbaya pale. Sasa mtu akitaka kuanza hii business na anakuangalia, umeinspire, unaweza mwambia, unaweza mpea advice gani? Naweza mwambia mtu ananzanga from nothing. Nikiona hii base tulianza ikiwa kidogo sana. Sasa hii imepick pick. Sasa hii imegrow by the way. Iko tu sawa. Wazee nimeshukuru sana na kuombea busy grow. Asante for your time for talking with us.